السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ديمي نور مسلا تمورا جواب سكوشيون كمقول يانا مالاي وزيري و ودوني وكمفرق البيت وزير كورفا فينتا وعيش قفليلة نا نحبين دا مقفو يعيش قفليلو ناسي كمقفية زي دائيو كقساني قصومان غامبيا ninka ay dadran shanta ka celiso marka muruuni aad dadra nimoon rumana ay jahili ka ku ciin fu yaayna iyo karka taariikhi mana ay roo muunti lafta kareen ku ay fanyize waziri wa warfaafinta mana ay nijabu suu ma hore mana ay muru wa ta apologize ka ka spend na suulani tuasini wan framini yi ko mana ay umoi ijon tazi ko mana zamtere suloa mtuu kwae maanae ulijedo kwa njula jidomoi mtuu kwae na kubadiloa katika jenga hiyo na sula kinaambira wazele wa mini latani mandazamtele kakasani hii ni jawabu kesho munti nitakabila wa miskiti inafungua miskiti ya kadroyo kukodhochi mini na miskiti na itakuya nitakuona ni ichiza kufanywa isa mudaharari ichiza kufanywa isa kahortek kakuchindu itakichuelelo kanaani nakumbuka mini katike wakati ya siyadu bari minakumbuka kusama chuoni kibujila chua kuchisimani chua hariko zanzezita za damudaki zanzezito kasku hariko kori kabakora na anduti chua turuma jumbani kanaani nakumbuka manai kori watakishifanatira lakini chua kanguvu leo chua kama konde na mbakora si chuko tayari manai waziri uko baidoa leo muntu kwa enu na kwa damini akadrowi radio manai yitu ya unramini na kuduka chimini manai leo muntu kwa dua akadrowi kuduka chimini walahi ni jawabu ni kichwele ebu zaidi ni kichwele lakini insha Allah ii mkwalandiyo jawabu ya siti kifanyo unramini kila na mahala mwoye manai tadawa tol ni isa mkutu ya nafulo kwa asa shikamana chiza shikamana wa isa shikamana witena kesho munti itakuya na wewe itakuya maana miskitini kwa sababu nakamilwa hakadroa kwa sababu chimini chenda dukani kamilwa maana kwa hadira kwa sababu chimini kwa sababu mai mai tambiwa hata sio cha Somali sasa maana hawarki sisi wa chilile kaku mtu maana shas biro chenda taku hadira mtu kwa kufanya chimini bisi maana isa jabu hizo jisauzi na kinaendo kesho munti sikuwa jabu zingine sikuyo na wani tayari kwani jabu hiyo kwa kile hawati ambo ka isa kuani nafanya ka hortek nafanya mujudu spenda na wante wenu na kanipa salamu wanru wazee wako Londoni wako Amerika alhamdulillah wako Toronto ya na munti yo ya kumaradi haya maana ilo munti wala zile wabusha ya ka studio ya kudumia yitu misrari bakri maana mujudu nambarike jisasi mchua wenu maana alibakri waliko Muhammad Abdi mzere menye shego maanaye Muhyiddin, Muhammad Muhyiddin wangu mingi wa waliko na inshallah wa chinakpenda zaidi ya iyo kwa hasi chinakfanya fani mujitu shpenda maanaye silaliloa jawabu ii onrokani usinzini waziri u chondrelo usinzini chondrelo jawabu sinenda jisi na nitakuona nitakingiloa jisa zamani mukta zita zi waliko chingiloa majumbani zaidi ya iyo isitakuyo chiza kwa hasi chinakfanya tahadhari mana yang ternama ini wawal ko habar gitu. Tak ku mumpus penyusa abja mana ya aburin terfalu kali itu. Wajib darot yang tak ku mumpus penyusa si aburin kama wan awal si bisa on sulfanya. Waktu Muhammad siap beri lata kambel. Yo mungkin nani cawat nani mini cawat Abdullah Halani. Laki Abdullah Halani atas ku mumpus tak subuh tak wayan pada tak ku mumpus tak derok kuda cimini. Amun tak ku mumpus tak derok fanciro kacimini. Ini tiada cililo. Wallahi nak nambira ni tiada cililo. Ichiwa ni nita nafanya kahorte jabu ii takichula jabu za katari stakuwa manai karka sarka ninkuru chuna waziri moi umo waziri o manai chizaya kukoda karka televisheni chiza kuya manai chiza kukoda la jabu ii itakuwa ni picha tu yuko hapo itakuwa somu ramini ni picha yitu tu yuko hapo na wante manai leo mawaziri madahwena Abdullahi Muhammad Farmajo mana ya Hassan Ali Ghaire Prime Minister wante ufara mkofi aminu valo malau hendo nakutuluwa mkofi aminu nakutuluwa
وچې نو میګایانی معنی ونه کوزه نو پدا موف براو مې هلي کرناش تا دروخ په موف براو معنی ونه سلام نه زچ مين نو سره معنی مسل خنا امبه اون روکان وسزيني سپیشل وزيري نو ان فو سومېرو سو کو ان نګلې متنګيني سو کو ان نختیا نو پدا کېشم چې وایې جه معنی شادر کو دمین فکو مزيري وانه ګاسي وانه nciza kwa gasi ntakwelo gasi ntakwelo wa inshallah mino kuleweka hapo na chama inge filia belan radi lakini especially un ramini shikamanani la tani jabuza mtanga mana mtanga mtanga mandaza mtanga tuchina hapo chiwele bai lakini samujitu nishitila akhiri waziru uchombero inshallah assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.